Okay, hii ni siku nyingine tena ambayo tumebarikiwa kuwa hapa. Watu wa Supernatural, na furaha kubwa kwamba leo tunawaletea kitu kingine cha kibabe, maarifa ya kibabe, mtu wa kibabe, ili umweze kupata mambo moto moto. Kama mnavyofahamu, tutakuwa tunaendelea na hii Supernatural interviews, lakini leo tuna bahati kubwa na kuwa na kiongozi mkubwa hapa kabisa akiitwa Bwana Omar Kaukuya. Ni rafiki yangu sana, ni mtu ambaye tumejuana kwa muda mrefu, na hapa juzi nilikuwa na Mr. Omar, tulikuwa Cape Town. Hivi Cape Town ilikuwaje kwanza ile? Ilikuwa ni moto, maana mimi nilikuwa nasoma tu Mlima Mesa Table Mountain, lakini this time round nilikuwa pale top kabisa ya Table Mountain. Na inakuwaje wewe ndio ulikuwa unaenda kuwa mwalimu kufundisha watu kuhusu Table Mountain, alafu unakuwa hujawahi kufika? Lakini tulikuwa pamoja Table Mountains, tulikuwa tunafurahia maisha, tunafurahia utalii, lakini leo hajaja kuongelea kuhusu safari, ingawa baadaye atatuambia kuhusu story yake ya biashara. Tunataka tusaidie kuelewa hii bidhaa inayoitwa Super Grow. Ni kati ya bidhaa ambayo I think ni the number one selling product Tanzania, kama sikosei. Sana. Na wengi kwa sababu mfahamu. Kwa hiyo mimi leo Mr. Omar, kuna maswali yangu ambayo nimeweza kuyaandaa hapa ambayo ningependa kukuuliza, lakini haya maswali yanalenga zaidi kuwasaidia watazamaji wetu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuende moja kwa moja, labda unaweza kujitambulisha kwa ufupi, alafu tukaingia moja kwa moja kwenye mada yetu. Okay, mimi jina langu naitwa Omar Kaukuya, kama ambapo rafiki yangu Austin amenitambulisha. Mimi ni mfanyabiashara, lakini pia ni mshauri wa masuala ya fedha na uwekezaji. Nimethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia ni investor. So kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo. Okay. Asante sana Bwana Omar. Sasa cha kwanza kabisa, kwa sababu hapa tunaenda kwa tunaongelea swala zima la Super Grow, ndio kitu ambacho tunaweza kuongelea. Mimi nilikuwa nataka nikuulize swali langu la kwanza kabisa, kwamba ni changamoto gani ambayo wakulima wanakutana nazo mara kwa mara? Labda unaweza kwanza ukawaambia watazamaji wetu swala zima la hiyo. Okay, kiukweli changamoto wakulima wanakutana nazo nyingi sana, na kwa kampuni yetu sisi ya Neolife kupitia bodi ya wanasayansi walifanya utafiti katika bara la Afrika, wakagundua kuna changamoto ambazo ni common. Yani ukienda Morogoro, ukienda Arusha, ukienda Nairobi, ukienda Uganda, ukiwaoji wakulima watakwambia the same challenge ambazo zinawatesa sana, na kiukweli zinawapunguzia faida katika kilimo. Changamoto ya kwanza kabisa ni changamoto ya gharama za pembejeo. Mbolea zinazidi kupanda bei mwaka hadi mwaka, mfumuko wa bei unazidi kuendelea, na unaweza kupiga picha kwamba mbolea labda urea ya bei iliyokuwa inauzwa mwaka 2010 sio sawa na bei ambayo watu wananunua sasa hivi, kwa maana bei inazidi kupanda. Kwa hiyo hii inapelekea wakulima wengi wanatumia gharama kubwa kwenye kununua mbolea kwa ajili ya kwenda kufanya uzalishaji shambani. Lakini changamoto ya pili pia ni uzalishaji umekuwa hafifu. Licha kwamba watu wanatumia mbolea nyingi, lakini kila wanachoenda kuvuna pia kinakuwa kilingane na uwekezaji ambao wanakuwa wameufanya. Lakini pia kuna changamoto ya tatu ya wadudu na magonjwa. Mazao mengi naona watu wengi sana inawatesa sana hivyo. Sana. Ndio maana sasa hivi ukifanya research utagundua kwamba maduka ya pembejeo za kilimo yamekuwa mengi sana ambayo yanauza sumu za kuua wadudu na vitu kama hivyo, kwa sababu wakulima wanaathiriwa sana na hiyo changamoto ya wadudu. Ya mazao mengi yanaliwa na wadudu na magonjwa na vitu kama, na bila kutumia sumu uweze kuvuna, unakuwa unapata changamoto, unapata hasara pia. Lakini pia changamoto nyingine ni udongo unakuwa hauna rutuba. Udongo umeisha, umechoka, ardhi zetu zimechoka sana, especially Tanzania. Watu wameanza kulima zamani sana, na maeneo ni yale tunarithishana. Alilima babu, akaja akalima baba, sasa hivi unalima wewe, na pia miaka ijayo watalima watoto wako. Kwa hiyo unakuta ile ardhi inafika wakati rutuba haipo tena, na ndio maana wakulima wanalazimika kutumia mbolea nyingi kwa sababu ardhi haina rutuba ya kutosha, umeona. Lakini pia changamoto nyingine ni wadudu na magonjwa. Mazao mengi sana yanapendwa na wadudu, na pia utakuta kwamba pia hata uzalishaji wa kile kitu ambacho kinaenda kuzalishwa unakuwa sio mzuri sana, na hata masoko baadaye yanaweza kasumbua pia. Kwa sababu kama umezalisha mazao ambayo yana ubora, automatic ukienda sokoni uwezo ukapata masoko yale mazuri na ukapata faida nzuri. Kwa hiyo hizo ni changamoto common ambazo watu wengi wanakutana nazo. Okay, asante sana. Sasa kwa sababu sisi tunaongelea kuhusu Super Grow, nataka nijue kwamba hii Super Grow inasaidia vipi kukabiliana na changamoto ambazo umeweza kuzitaja hapa leo, kwa sababu
kama tunataka watu waelewe kuhusu Super Grow, pia tunataka waelewe kwamba inasaidiaje kudili na hizo changamoto. Maana umetaja changamoto kubwa 4 na zingine ambazo umeweza kutaja hapa. Hii Super Grow sisi inawezaje kusaidia kutatua changamoto kama hizo? Okay, kiukweli Super Grow mimi nasemaga is more than a fertilizer, ni zaidi ya mbolea, kwa sababu Neolife walivyofanya tafiti zao wakaamua kuja na hii mbolea, waliona kwamba inaenda kujibu changamoto nyingi sana za mkulima. Na moja kati ya kazi kubwa hii mbolea Super Grow inaenda kwenda kusaidia kurudisha ile rutuba ya asili kwenye udongo, kwa sababu yenyewe ni organic, ni asili. Kwa hiyo hata mkulima anapotumia asiwe na shaka yoyote kwamba itaenda kuharibu ardhi na vitu kama hivyo, itaongeza magadi. Kwa hiyo unachojaribu kusema ni kwamba mbolea nyingi zinazotengenezwa zina tabia ya kuharibu ardhi. Yes, kwa sababu nyingi zina kemikali sumu, kwa hiyo zinaongeza magadi kwenye udongo. Okay. Kwa hiyo inafika wakati unakuta udongo unakuwa hauko natural, ile nature inakuwa haipo tena. Lakini Super Grow inaenda kuozesha ile ardhi na kusaidia udongo ile rutuba ya asili iweze kurejea. Kwa hiyo pia hata haiathiri hata wale wadudu ambao wanaozesha bakteria wanaoozesha udongo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuta kwamba ardhi yako inazidi kuwa natural. Kwa hiyo hata chochote utakachokuja kupanda baadaye kitaweza kustawi vizuri. Kwa hiyo unachojaribu kusema ni kwamba Super Grow yetu yenyewe ni ya asili, ni pure organic, na ndio maana inatumika kwenye mazao yote. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya advantage kubwa sana. Lakini pia faida ya pili au kazi ya pili ya Super Grow, ndani imewekewa sticker au gundi ambayo tunamshauri mkulima, kwa sababu mazao yanapendwa na wadudu kama nilivyosema kwenye changamoto. Kwa hiyo sasa mkulima anavyoenda kupiga sumu za kuua wadudu, asipige peke yake zile sumu. Kwa maana achukue sumu, achanganya na Super Grow pamoja na maji, akapige kwa pamoja. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu anapochanganya kwa pamoja akienda kupiga kwenye jani, ile sumu inaenda ina stick kwenye majani. Kwa hiyo ikistick pale, maana yake itafanya kazi vizuri, lakini pia itaangamiza wale wadudu vizuri zaidi, haitatiririka chini. Kwa hiyo itamsaidia kutokurudia kupiga sumu mara kwa mara. Kwa hiyo kwa matokeo yake ni kwamba ataokoa gharama, kwamba hatatumia gharama kubwa kwenye kununua sumu. Umeona? Kwa hiyo inamaanisha kama zingekuwa hazina sticker, kwamba changamoto ambayo anakuja kupata ni kwamba atakuwa analazimika kupiga mara kwa mara, kwa sababu umesema inakuwa inamiminika chini, haikai kwenye jani. Yes. Okay. Yeah, kwa hiyo ni advantage moja kubwa sana. Lakini pia Super Grow pia inachochea uzalishaji. Kwa utafiti ambao umefanyika na kampuni yetu ya Neolife katika ukanda wa Afrika Mashariki, mtu anapotumia mbolea ya Super Grow inachochea uzalishaji kwa 167%. Maana yake ni kwamba kuna possibility ya mkulima kuvuna hata mara 2 zaidi ya kawaida. Umeona? So unaweza kukuta mtu labda alikuwa anapata gunia 30 au 20 kwenye eka moja, akitumia Super Grow anaweza akadouble. Umeona? Kwa mfano kuna mkulima mmoja ambaye yuko pale Arusha Soweto, alikuwa anatumia kani, urea na DAP kwenye kilimo cha mahindi. Lakini kwenye shamba la eka moja na robo 3 alikuwa anavuna gunia 31 mpaka 32. Lakini nilipokutana naye nikamshauri kutumia mbolea ya Super Grow, aliweza kuvuna gunia 72 kwenye eka moja. 72 kutoka kwenye 31. I say, hiyo si ndio kuongeza uchumi wenyewe? Sababu kama mtu ulikuwa unapata magunia 31 kwa mbolea zingine, na kwa kutumia Super Grow umepata magunia 72. That is very exciting. Tunaendelea kusikiliza. Yes, kwa hiyo sio tu uzalishaji kwa maana ya kuongeza uzalishaji, lakini hata ubora wa mazao yenyewe yanakuwa na ubora. Mfano yule mama aliniambia mahindi yake yale yalikuwa ni mahindi ya lishe yale ya njano. Yalikuwa yameiva sana, yana rangi ile ya njano iliyoiva, lakini pia alisema yana uzito mkubwa. Kwa hiyo akipima tu kidogo kwenye mzani, mahindi yanakuwa na kilo nyingi. Na mara nyingi mkulima ananufaika sana kwenye mazao kama mazao yake yanakuwa na kilo za kutosha, kwa sababu mazao mengi yanapimwa kwa kilo sokoni. Kwa hiyo akiwa mepesi sana, maana yake hawezi kupata faida nzuri. Kwa hiyo Super Grow inachochea sana uzalishaji, kwa maana wingi wa mazao, ukubwa, unene na hata uzito pia. Bora kwa ujumla, zao linakuwa linavutia vizuri. Lakini pia kazi nyingine ambayo naipenda kuhusu hii mbolea ya Super Grow ni kwenye swala la kutunza unyevunyevu, kupambana na ukame. Kwa maana kwamba hii Super Grow unapochanganya na maji, kwanza inaenda kusaidia kuvunja mzio wa maji, allergy. Nafikiri wakulima wengi huwa wanaona, au mtu yoyote ambaye labda mvua ikinyesha, unaweza ukashangaa maji yanatuama. Umeona, maji yanakuwa yanatengeneza mzio. Kwa hiyo yanashindwa kulainisha ule udongo na yakaweza kupenya kwenda chini. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mvua ikanyesha, maji yametuama. Jua likiwaka, maji yote yanafanyaje? Yanakauka, yanapotea. Kwa hiyo ardhi inakuwa kame. Kwa hiyo hata kama ikiwa ni wakati wa mvua, ni masika, hii changamoto ya ukame inawaathiri sana wakulima wengi. Utakuta mazao yananyauka shambani kwa sababu udongo umekuwa na ukame, mkavu.
Lakini anapoenda kuchukua Super Grow anachanganya na maji, anapiga kwenye udongo, udongo unakuwa mlaini, maji yanapenya kwenda chini mpaka tabaka la 3. Matokeo yake ni kwamba hata kama jua ni kali, utakuta kwamba mazao ya huyu mkulima yanastawi kwa sababu unyevunyevu upo wa kutosha. Na pia hii ni habari njema sana kwa wewe ambaye ni mkulima ambaye anafanya kilimo cha umwagiliaji. Inamsaidia kuokoa gharama ya maji. Kwa sababu sasa hivi kiangazi, kwa mfano, watu wengi wanamwagilia mazao, wanalima kwa kumwagilia. Kwa hivyo wanatumia gharama kubwa kumwagilia na vitu kama hivyo. Lakini akiwa anatumia Super Grow, hata kama kwenye bustani, ardhi inabaki na unyevunyevu, mazao yanastawi vizuri sana. Na advantage nyingine ambayo ni muhimu sana pia, na hapo kwa mkulima itaenda kumsaidia sana, ni katika swala la kupunguza matumizi makubwa ya mbolea za chumvi zile za viwandani. Nafikiri pale mwanzo niliongea, kama ulinisikia, kwamba wakulima wanatumia sana mbolea za chumvi na zinaharibu sana pia ardhi kwa sababu ya kemikali. Sasa mkulima anapoenda kutumia Super Grow inamsaidia kupunguza zile gharama au matumizi makubwa ya mbolea za viwandani mpaka kufikia nusu ya kiwango. Especially kama ni ndo mara yake ya kwanza anaanza kutumia Super Grow. Atumzuii kutumia zile mbolea nyingine, lakini tunamshauri kwamba atumie nusu ya kiwango pamoja na Super Grow. Hii itasaidia sana kuweza kuleta matokeo makubwa zaidi. Lakini akitumia zile mbolea kwa kiwango kile kile alichokuwa anatumia zamani, anaweza akastawisha mmea kiasi kwamba ukashindwa pia kuzaa, kwa sababu atakuwa amezidisha vile virutubisho. Kama unavyojua kwamba mbolea yetu hii hapa ina nitrogen ya kutosha, ina phosphorus, ina potassium, virutubisho vile NPK zile zimo humu ndani za kutosha. Sasa unavyozidisha tena mbolea nyingine ya chumvi ni kama unanawirisha zaidi kiasi ambacho sasa mmea unapitiliza. Sasa kwa nini uingie gharama yote wakati hii inakusaidia? Kwa hiyo unachosema kwamba ni wengi mnawashauri kwamba kama alikuwa atumie nusu ya mbolea alikuwa anatumia with Super Grow kwa mwanzo. Na hiyo ni kwa mwaka wake wa kwanza wakati anaanza kutumia hii mbolea Super Grow. Lakini kwa wale ambao hawatumii kabisa mbolea kwenye mashamba yao, na washauri watumie Super Grow peke yake. Yaani hakuna haja ya kwenda kuongeza tena zile nyingine. Kwa hiyo hapa kuna scenario mbili ambao Mr. Omari umeongelea. Kuna wale wakulima ambao tayari walikuwa kwenye hali ya kutumia mbolea hizi zingine za kawaida kwa sababu ardhi zao hazina rutuba. Na kuna wale ambao imewakuta tayari hawatumii mbolea kabisa, wanafanya tu kilimo chao kwa kutumia vitu vya kawaida. Kwa hiyo hatuwashauri wale watu wengine kwenda kuanza kununua mbolea nyingine ili kuisaidia hii tayari na imeshajitosheleza, kwamba inajitosheleza kabisa, unaendelea nayo kama kawaida. Nadhani watakuwa wameelewa hilo swala. Maana nadhani kati ya swala ambalo linawasumbua sana watu, utakuta mtu anakuuliza, sasa nikianza kutumia Super Grow niache kutumia hii au kinatumia kiwango gani au nifanye gani? Inakuwa ni vitu ambavyo vinakuwa vinasumbua, na nashukuru sana kwamba umeweza kujibu hilo. Sijui kama una kingine ambacho nitakupa. Kingine ni kwamba atakapokuwa anaendelea kutumia Super Grow, kumbuka nimesema inarudisha rutuba ya asili. Kwa hiyo ina maana udongo ile ardhi itaendelea kuwa na rutuba. Kwa hiyo itafika point hata lazimika tena kutumia zile mbolea nyingine. Anaweza kwa yule mtu ambaye tayari alikuwa anatumia zile. Kwa hiyo ina restore. Kwa hiyo itafika wakati hata akitumia Super Grow peke yake bado atapata matokeo mazuri. Okay. Nadhani hiyo ni point nzuri sana. Very exciting news. Bwana Omari hapa kama nilivyowaambia yuko anaendelea kutuelimisha, kutupa mambo mazuri kwa wewe ambao unataka kuielewa Super Grow, lakini pia unataka kuitumia au kupata wateja. Lakini kwa nataka nimuulize swali moja kwamba pia kuna watu wengine ambao hawajui matumizi ya Super Grow. Ameelewa Super Grow lakini hajui naitumiaje. Hebu unaweza ukatupa kidogo namna ya kutumia, especially wakati anatumia dawa za sumu kama ulivyosema, umesema unaweza kachanganya na sumu za wadudu na kumwagilia kwa kawaida siku za kiangazi na siku ambazo sio za masika. Sasa hii hapa matumizi yake ni very simple na tumeweza kuwarahisishia kwamba imeandikwa hapa. Kwa hivyo hata ukipokea hii Super Grow kisha nunua, utaona hapa imeandikwa kwamba kila milizi moja ya Super Grow hakikisha unachanganya na maji lita 1. Kwa hiyo inatumika kidogo sana. Ndio maana hii lita 1 unaiona hapa, mkulima atakuwa changanya na maji lita 1000. Na ndio maana inatembea eneo kubwa sana. Na ndio maana tulisema pia inakuwa gharama, kwa sababu nakuta lita 1 hii inaweza kapiga shamba hata la ukubwa ekari 2 kuanzia hatua ya kuzia mpaka kuzalishia. Kwa hiyo kwa sababu mara nyingi mkulima anatumia mabomba yale ya pampu, na kwa kurahisisha tu ni kwamba
kama bomba lako lina ujazo wa lita 20, inabidi atumie lita cc 20 au mililita 20 za Super Grow. Kama na pump ya lita 16, basi ataweka mililita 16 za Super Grow. Kwa hiyo ratio inakuwa ni 1:1 na hakuna haja ya kuzidisha wala kupunguza. Hicho ndio kipimo ambacho wataalamu ambao wanatutengenezea hii bidhaa Neolife pamoja na bodi ya wanasayansi wametushauri tuitumie hivyo. Na katika kuapply sasa, kwamba baada ya kuichanganya hakikisha unapiga chini pale kwenye shina na kwenye majani. Kwa sababu Super Grow yetu sisi inafanya kazi kwa mara mbili. Ukipiga chini kwenye shina maana yake itafyonzwa kwa njia ya mizizi. Lakini ukipiga kwenye majani pia itafanya kazi kwa njia ya majani. Kwa sababu hii pia ni foliar fertilizer. Ni mbolea pia ya majani na ni mbolea ya mizizi. Na hiyo ni advantage kubwa ambayo Super Grow inafanya. Sawa. Kwa hiyo piga juu kwenye shina na kwenye majani. Sawa, ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Na pengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwamba tunarudia kila baada ya muda gani? Ni very simple. Kwa kipindi cha mvua au wakati wa masika, tunamshauri mkulima apige kila baada ya siku 14, yani wiki 2. Lakini kama ni kiangazi, kwa wale wanaofanya kilimo cha umwagiliaji, itabidi apige kila baada ya siku 7. Baada ya siku 7 atapiga Super Grow, kwa sababu kuna ukame, kuna jua kali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda niulize, kila baada ya siku 7 au kila baada ya wiki 2 anamwagilizia. Kwa tuseme yule anemwagilizia kila baada ya wiki 2. Hapa katikati anakuwa anamwagilizia maji ya kawaida au anaacha hivyo hivyo, anafanyaje? Kwa sababu nimesema wiki 2 ni kwa kipindi cha mvua, kwa kipindi cha masika, kwa hiyo hana haja ya kumwagilia maji tena sababu mvua zinanyesha. Kwa hiyo yeye baada ya siku 14 atapiga Super Grow mpaka pale ambapo mazao yameshaanza kuzaa, mmea unaanza kuzaa, unaanza kuleta matunda. Lakini kwa wanaomwagilia sasa, kwa sababu anafanya kilimo cha umwagiliaji kiangazi, 7 wa kiangazi, inakuwa kila baada ya siku 7 ndo apige Super Grow. Ila siku hizi za kawaida yeye ataendelea na ratiba yake ya kumwagilia kama kawaida. Yes, lakini after 7 days atapiga Super Grow. Baada ya siku 7 anaweka Super Grow na katikati anakuwa anaendelea na ratiba maji ya kawaida. Na ikifika wakati wa kupiga sumu, kama ni zao ambalo linahitaji kupigwa sumu za wadudu, basi ya mix pamoja na Super Grow. Na atafuata tu ratio, kwa sababu sumu zenyewe zina maelekezo kwamba sumu hii hapa kiasi hiki, changanya maji kiasi hichi. Kwa mfano kama sumu ameambiwa kwenye lita 10 aweke cc labda 15, kwenye ule mchanganyiko wa lita 10 ule ataweka cc 10 za Super Grow. Kwa hiyo angalie, achanganye kwanza sumu kwa kufuata maelekezo, alafu angalie je, ile sumu imechanganywa na maji lita ngapi, alafu atachukua cc zinazofanana na ujazo wa maji. Kwa sisi maji ndio yatatupa mwongozo watuweke cc ngapi, sio sumu. Kwa hiyo ni maji ndio yanatupa mwongozo. Hapo tumekuelewa sana. Lakini hapa kuna swali moja nimeandika ambalo nilikuwa nataka ulijibu kabla hatujaendelea. Kuna wale watu wanakuwa na maswali, wanasema mmea wa huyu umeshatoa maua, aendelee kupulizia, yatakufa, yatastawi? Kuna kitu chochote kinachosaidia baada ya maua kutoka akiendelea kumwagilizia? Na kama anamwagilizia, kama anaendelea kumwagilizia, anamwagilizia kwenye shina au kwenye majani? Labda unaweza kutusaidia na hilo swali. Sawa. Nadhani wakulima kwanza wanaelewa kwamba kuna mazao ambayo yanazaa kwa awamu tofauti tofauti. Kwa mfano kama nyanya, sawa, au matango, yanazaa kwa awamu tofauti tofauti. Nyanya zinaweza zikatoka awamu ya kwanza, yakaja maua mengine tena. Ndio maana hata kwenye michumo, mtu anaenda na chuma mpaka michumo. Kuna mkulima mmoja Kilimanjaro tulimuzia Super Grow, alitoka kwenye michumo 7 mpaka michumo 12 baada ya kutumia Super Grow, kwa sababu inasaidia maua yaendelee kutoka mengi zaidi. Kwa mkulima kama huyu ambaye analima mazao yanayozaa kwa awamu tofauti tofauti, tunamshauri aendelee tu kutumia Super Grow mpaka mmea utakapochoka kuzaa. Lakini kwa wakati huo, kipindi hicho cha maua yanaendelea kwa kufuata tu ule utaratibu. Lakini kitu kingine cha muhimu sana, labda Mr. Austin, ni kwamba mkulima anapopiga kwenye mazao ambayo yashatoa maua, inasaidia maua yasipukutike, yanapata nguvu. Kwa sababu ukiangalia mazao mengi ambayo yanakuwa yanatoa matunda, yana tabia ya kupukutisha maua. Ikifika kwenye flowering stage, maua yanapukutika, yanakosa nguvu ya kujishikiza kwenye mikonyo. Sasa Super Grow, kwa sababu nilikwambia inastika, inasaidia maua yaweze kustiki kwenye gande pale. Kwa hiyo maana yake inaongeza production. Nimeona hili kwenye korosho, nimeona hii kwenye kahawa kule Mbinga, wakulima wengi wananufaika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo lakini kama kwa yale mazao ambayo yanazaa kwa awamu moja tu, umeona, ambayo yanazaa kwa mara moja, tuseme kama maharage au mahindi,
Yakishaanza kuchanua, yameanza kuweka watoto au yameanza kuzaa, nafikiri hakuna haja tena ya kuendelea kama ilivyo akiba ya kama ilivyo kwenye zile mbolea nyingine, huwa wanaishia hapo. Okay, sawa. Nadhani hilo mtakuwa mmepata hilo jibu, ni kati ya swali linaloulizwa sana. Kwa hiyo Mr. Omari ametueleza namna ya kutumia Super Grow na faida, vitu vingi sana kaongelea hapo. Wakati tunaendelea na kukaribia mwisho, nilikuwa nataka ngoja niangalie hapa, ni swali ambalo nilikuwa nimemwandikia hapa. Nadhani tumesha solve, ambao nilikuwa na swali hapa kuhusu mtu akianza kutumia Super Grow na mbolea zingine zinakuaje, lakini umenitangulia ukaweza kujibu. Sasa mimi ambacho nilikuwa nataka kuuliza sasa hapa, kwa sababu wewe umeshadili na Super Grow kwa muda mrefu, umekuwa mtaalamu, umekutana na watu wengi, ambacho naweza nikwambia, labda unaweza najua umeshatupa shuhuda hapo wakati tunaongea, lakini sasa nilikuwa na imani labda kama shuhuda moja mbili ambazo pia unaweza ukaendelea. Najua umeshastaja nyingi hapo, basi unaweza kuongezea hata nyingine moja ya kuonesha tofauti ya kutumia Super Grow na kutotumia Super Grow. Kuna shuhuda nyingine moja ambayo kuna mkulima mmoja wa nyanya, yeye yuko Image kule Iringa, analima kule Image. Huyu mkulima alikuwa analima tu kwa kutumia mbolea za kawaida na sumu sana. Lakini kuna soko alipata la nje la visiwa vya Komoro, watu walikuwa wanahitaji sana nyanya, lakini wale watu walikuwa wanahitaji zile nyanya, walikuwa wanahitaji nyanya ambazo zimelimwa organic, yani bila kutumia sana sumu. Kwa hiyo huyu jamaa alipata hiyo tenda kwamba akiweza kulima nyanya kwa ubora bila kutumia sana sumu, basi wale wazungu watakuwa wanakuja kununua shambani moja kwa moja, alafu wana transport kupeleka visiwa vya Komoro. Kwa hiyo alikuwa anatafuta sasa atafanyaje alime bila kutumia sumu. Na kama unavyojua nyanya zinapendwa sana na wadudu. So baada tulikutana naye wakati tunaenda kutoa elimu kule Iringa, tukamshauri kwamba atumie Super Grow. Atumie zaidi Super Grow, na yeye alikuwa anatumia pia sumu sana za wadudu. Lakini tulimshauri kwanza kutumia Super Grow. Before alikuwa anatumia mpaka mara 4 hadi mara 5 zile sumu za wadudu. Lakini tulivyomuuzia Super Grow alipiga sumu mara 2 tu kwenye shamba lake. Shamba wadudu wakawa hawapo tena kwenye nyanya zake. Na pia akawa anatumia Super Grow zaidi. Kwa hiyo alipokuja kuzalisha zile nyanya, kuja kupima content ya sumu, zilionekana sumu imepungua kwa asilimia kubwa sana. Kitu ambacho kiliwafanya hata wale wanunuzi wazungu wakasema hizi ndio nyanya tunazihitaji, kwa sababu zinaweza zikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Umeona? Kwa hiyo alipata hilo soko, na huyu mkulima aliweza kupata hela nyingi sana mpaka akanunua V8, kwa sababu nyanya zake zilikuwa zinakaa muda mrefu haziharibiki, lakini zinakuwa zina ubora. Umeona? Kwa hiyo that's very exciting, na huyu mtu ameweza kunufaika sana na hicho kilimo. Kwa hiyo Super Grow imefanya mtu kanunua V8. Kwa sababu ya kutumia Super Grow. Anatembelea gari kama la mbunge. Anatembea na linga hiyo tunasema kabisa. Na uwezi kumwambia kitu kuhusu Super Grow, anakuambia yeye ndo mkombozi. Nilikuwa nimesahau shuhuda moja ya Kilimanjaro. Kuna mkulima pia mwingine wa tangawizi. Umeona? Huyu mkulima wa tangawizi pia sasa hivi amejisajili kwenye kampuni, kwa sababu anataka atumie kutoka kwenye kampuni moja kwa moja. Yeye pia alipata soko la tangawizi. Wazungu walikuwa wanahitaji tangawizi. Lakini masharti yao ni yale yale, sumu. Wanasema kwamba tangawizi nyingi za Kilimanjaro na maeneo mengine wanatumia sana watu sumu, ndio maana zinaoza haraka, zinaharibika haraka. Na leo ndio unapata kitu, kumbe sumu inafanya inaozesha haraka. Kwa hiyo wakasema kwamba akilima organic ataweza kupata soko. Kwa hiyo wale walichokuwa wanafanya walikuwa wanatumia samadi, lakini kuna mgavi mmoja wakaenda kuintroduce hii mbolea Super Grow. Kaambia tumieni hii zaidi pamoja na samadi, tutasababisha pia tangawizi ziwe na ubora. Na kiukweli yule mtu mpaka sasa hivi analima ekari zaidi nyingi sana, ambazo wazungu wanaenda wananunua, wanapaki kwenye makontena, wanapakia kwenye ndege, wanaenda kuuza nje. Na yeye ndo amekuwa ndo kama kiongozi wa kuweza kusaidia watu wengine kuelimisha wakulima juu ya kilimo cha tangawizi kwa mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu yeye ndo ameonekana ndo amekuwa ndo mfano bora katika kilimo cha tangawizi. Unaona? Kwa hiyo unaweza kaona hizo advantage. Ndio maana pale mwanzo nilisema changamoto ya masoko inaweza kutokana pia na ubora wa kile unachokizalisha. Kama unazalisha kitu bora, zao ambalo ni bora, automatic utapata masoko ya nje ambao pia watu sasa hivi wanawaza zaidi kuhusu organic. The future is organic. Watu wa nje wanaenda kwa viwango, waje kwa hisia, waje kwa mihemuko. Kitu kinapimwa, kimekaaje, wakiona kiendani na standard zao na pigwa chini. Na nafikiri pia hata kuna siku moja nilimsikiliza waziri wa kilimo Bashe alisema kuwa the future is organic. Yaani sasa hivi hata the fight against diseases, mapambano dhidi ya magonjwa, watu sasa hivi wanaangalia waweze kufight kwa kutumia njia ya asili zaidi
kuliko kutumia medication au madawa zaidi ya hospitali ya hizo ambazo ni chemicals. Kwa hiyo hata kwenye kilimo ni kwamba inabidi tuwaze namna ya kulima kwa njia ya asili zaidi ili tuzalishe vitu vilivyokuwa bora ambavyo tunaweza tukaexport nje tukaweza kupata masoko kwa urahisi as opposed na kuendelea kulima kimazoea. Kwa tuachane na mambo ya kukalili. Nadhani ametupa mambo mengi kuhusu Supergrow na muda wetu unaenda kasi sana. Mimi hapa nilikuwa nataka cha mwisho kabisa kwenye upande wa Supergrow, nilikuwa nataka kwa mgavi mpya ambaye ndio ameanza biashara na kwa wengine ambao tayari wako kwenye biashara kwa muda, kuna wengine wako wanafikiria kufanya biashara ya Supergrow na wengine tayari wako wanafanya biashara ya Supergrow, nitaka kusema Supergrow, ya Supergrow. Kwa yule anayetaka kuuza na kuteka masoko, lakini vile vile ambao angependa kusponsor. Unajua wengi wakisikia yule amesponsor mteja wa Supergrow, kaingiza PV 1000, 2500, masikio yote yako hivi. Kwa hiyo unakuta mtu anakimbizana tu mikoani bila kujua anaenda wapi. Sasa wewe labda unaweza kuwapa ushauri gani wagavi kama hao kuhusu masoko ya Supergrow? Soko la Supergrow ni kubwa sana na tunashukuru pia kampuni ya Neolife pamoja na mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA kwa kuifanyia research na kuisajili kama mbolea. Demand ya Supergrow sasa hivi imekuwa kubwa sana. Nafikiri sasa hivi unaona hata kwenye kampuni jinsi ambavyo wakileta stock hata haikai kwa sababu consumption imekuwa kubwa sana na wakulima wameelewa kwamba hii ndo mkombozi. Kwa hiyo sasa ni rahisi kwa wewe ambaye umeanza biashara, ni mgavi unataka kuiuza hii Supergrow, lakini hata yule ambaye bado anafikiria kujiunga kwenye kampuni, anataka kufanya biashara, nataka kuhakikisha kwamba soko ni kubwa sana. Soko ni kubwa sana. Kwamba soko linatotosha wagavi wote, kila mtu akapata. Yes. Kila mmoja atapata wateja. Cha muhimu tu ni kuweza kufuata zile njia kwamba utapataje hao wateja, utawafikiaje. Hilo ndio swali la kujiuliza, utawafikiaje. Sasa kwenye kuwafikia wateja ziko njia nyingi ambazo mimi nazitumia. Mimi natumia njia ya kuongea na mtu mmoja mmoja, kuweza kumuuliza, na mara nyingi huwa najitambulisha in such a way kwamba mtu ajue mimi nasaidia wakulima. Kwa mimi nikikutana na mtu labda naweza nikajitambulisha tu, mimi naitwa fulani, baada ya kumsalimia naitwa Omari Kaukuya na kampuni yangu, na katika kampuni yangu nasaidia wakulima na kuwafundisha jinsi ya kufanya kilimo chenye tija, kuweza kupata mavuno mengi na kupunguza gharama za pembejeo. Je, unamfahamu mkulima yoyote? Sasa hili swali huwa mara nyingi nikiwauliza watu wengi, hata kama huyo mtu nayemuuliza halimi au afanye kilimo, inawezekana hakuna mtu ambaye hamjui mkulima. Unakuta at least ana wakulima 2-3 anafahamiana nao. Kwa hiyo anaweza akanilink na mkulima and then nikaenda kumfundisha hii habari njema ya Supergrow. So hiyo ni njia ambayo huwa naitumia sana. Lakini njia ya pili pia natumia pia njia ya social media, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii hasa Facebook ni sehemu sahihi sana ya kukutana na wakulima, kwa sababu hata yule mkulima ambaye yupo mkoani huko kijijini kabisa unaweza kukutana na kisimu kidogo hivi lakini kina Facebook. Umeona? Anaweza siwe na Instagram lakini Facebook imejaa. Umeona? Kwa hiyo sehemu ambayo platform ambayo inaweza ikakulink na wakulima ni Facebook zaidi. Sawa. Kwa hiyo make sure unafanya matangazo kule, unafanya matangazo hasa ya kulipia yataweza kuwafikia wakulima wengi na ukapata contact, kwa sababu muhimu ni kupata contact. Sawa. Lakini pia njia nyingine huwa tunaenda kufanya outreach. Kama mimi nishawahi kufanya outreach nyingi sana za mikoani, kwa maana kwamba naweza nikasema nikipata connection, kwa mfano kama nimepata namba ya simu ya mkulima yuko sehemu fulani, huwa namuomba na kumuuliza kama anaweza kunikutanisha na wakulima wengine kadhaa, nikaenda kwenda kutoa somo kwa pamoja kuhusu Supergrow. Kwa hiyo unakuta kwamba unaandaliwa watu, unapanga siku, then unaenda kufundisha watu hii elimu ambayo tumeisema hapa siku ya leo. Kwa hiyo inakuwa inasaidia sana. Lakini pia hata kama mtu hana connection, anaweza kaamua, kwa mfano kama mtu yuko Iringa anafanya hii biashara, yupo Sui Njombe, yuko Mbeya, yuko wapi, nenda ofisi yoyote ya serikali za mitaa, ajitambulishe kwamba we ni nani na unatoa elimu ya kilimo. Umeona? Kwa hiyo unamuomba yule kiongozi aweze kukuandalia, akuitie wakulima uongee nao, na mara nyingi serikali za mitaa wanakuwa na mikutano pia ya mara kwa mara ya wananchi. Kwa hiyo unaweza kupata pale watu wa kuweza kuwafundisha hii habari ili iweze kuwasaidia wananchi waweze kuweza kuboresha uchumi wao kupitia kilimo na wakaweza kupata manufaa zaidi. Asante sana. Nadhani hizo ni mbinu smart. Maana kuna watu wanasema unafanya kazi sana, kama vile mbeba matofali, lakini kuna wale wanaosema unafanya smart, unatumia akili kama alivyosema. Nadhani hizo mbinu ni smart sana. Kwa kuuliza tu hilo swali aliyosema unamfahamu mkulima yoyote, inaweza kukupelekea kuendesha V8
Kumbuka tumeambiwa hapa mtu kaendesha V8 sababu ya Supergrow. Sasa na wewe nani? Sasa wakati tunaendelea mwisho, tunakaribia mwisho, ametuambia mambo mengi sana kuhusu Supergrow, ametuelimisha na nakushukuru sana Mr. Omari. Lakini kabla sijafunga naye kipindi, Mr. Omari pia ni mfanyabiashara mzuri sana wa New Life, mwenye consistency, ambaye test the time. Nilikuwa namuomba tu hata kwa angalau hata dakika 2 tu aweze kutushirikisha story yake kwa ujumla ya biashara. Alikuwa anatuambia kuhusu Supergrow, sasa tuambie kuhusu biashara in general, just a short story, ili kuna wengine wako hapa ni wagavi wanataka wajue huyu ni mtaalamu tu wa Supergrow au pia anafanya biashara. Okay. Karibu sana. Asante sana. Mimi kwa kiukweli hii biashara ninaifanya full time na ni fursa ambayo nilikutana nayo nikiwa chuo. Mimi by professional ni mwalimu, lakini mwalimu ambayo niliretire baada ya kumaliza chuo, na kilichonifanya nisiende kutafuta kazi ilikuwa ni hii biashara. Nilianza nikiwa chuo, nilikuwa nafanya part time, na the moment namaliza chuo nilikuwa nimejenga biashara ambayo inanipa income ya 1 million plus kwa mwezi. Kwa hiyo nikasema kama nimeifanya part time na imeweza kunipa that much, kwa nini nisifanye full time? Na nakumbuka before hapo maisha yangu yalikuwa magumu sana. Nilikuwa naishi kwenye chumba kimoja ambacho kimechanganyikiwa, chumba hakina hata dirisha, lakini pia nilikuwa nashindwa kulipa kodi. School fee ilikuwa changamoto. I remember nikiwa second year, mzazi wangu alikuwa amepata changamoto ya kulipa ada. Kwa hiyo alikuwa ananiambia tu postpone masomo, taendelea tena tutakapopata ada. Kwa hiyo wakati nafikiria sielewi pale, ndo niweza kukutana na mtu akaniambia kuhusu habari ya biashara kwenye kampuni ya New Life. Kwa hiyo niliona ni kitu kizuri ambacho kitanipa, kama kitanipa ada, kitanipa kodi, kitanipa angalau pocket money. Nikasema acha nijaribu kufanya. Na kuanzia hapo maisha yangu yameweza kubadilika. Sasa hivi nafanya biashara full time, na hii ndio biashara ambayo naweza nikasema inalipa bills zote za maisha yangu. Hakuna jambo lingine ambalo nafanya zaidi ya kuweza kusaidia watu kwa kupitia hizi bidhaa, lakini pia kuwaonyesha mfumo wa biashara kwa ajili ya kujitengenezea kipato. Kwa kupunguza tu maneno ni kwamba biashara hii imenisaidia kwenye mambo mengi. Kuna ndoto zangu nyingi zimetimia. Kwanza kabisa, ada ya mwaka wa 2 na wa 3 niliweza kujilipia mwenyewe kupitia hii biashara. Niliweza kulipa kodi wakati nikiwa mwanachuo mpaka nikamaliza chuo, lakini pia niliweza kupata pocket money nikiwa chuo. Na baada ya hapo nikawa nimeona okay, kumbe hii biashara sio tu atufanye kwa ajili ya kupata kodi, atufanye kwa ajili ya kula, atufanye kwa ajili labda ya kuvaa au kitu gani. Ni biashara ambayo unaweza kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo nikaona ni biashara ambayo nahitaji kuifanya very serious, kwa sababu nikaona hii ndio biashara pekee ambayo mambo yote ninayoyatamani kwenye maisha yangu yataenda kutimia kupitia hii biashara. So mpaka sasa hivi ninavyoongea hii biashara nimeweza kujenga nyumba, nimemjengea mamangu na babangu kule nyumbani, nyumba kubwa kabisa, lakini pia nimeweza kujinunulia usafiri wangu mwenyewe kupitia hii biashara, na pia natunza familia yangu. Mimi ni baba na watoto 4, watoto wangu 3 wote wako shule, na najua what it takes kulipa ada, lakini na walipia ada kupitia hii biashara. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha, na mimi watoto wangu wanasoma shule nzuri English medium. Mimi nisoma shule ya kwenda na kidumu cha maji. Lakini mimi watoto wangu wanafuatwa na school bus, wanapelekwa, wanarudishwa, it's a progress. Lakini pia kubwa zaidi kupitia biashara hii nimeweza pia kusafiri. Mimi kama nilivyosema mwanzo kwamba sikuwahi kusafiri kutoka nje ya wilaya yangu ya Namtumbo kule kijijini. Lakini this business ndio imeweza kunitoa nje ya nchi. Nimeenda Uganda, Kampala, nafikiri unakumbuka that huo mwaka. Ile trip zetu za kwanza kwenda Kampala nini Nakuru, source of river Nile nini. Lakini pia niweza kwenda Naivasha hapo Nairobi, Mombasa, Fort Jesus. Mara nyingi sana. Zanzibar pia sijawahi kufika. Imagine niko Dar es Salaam lakini sijawahi kufika Zanzibar. Lakini through this business nimeweza kwenda Zanzibar zaidi ya mara 3, na pia nimeweza kwenda South Africa mara 2. Niliweza kwenda mwaka juzi Johannesburg mpaka Bloem, lakini ya mwaka huu ndio ilikuwa kiboko. Na pia unakumbuka jinsi tunakula maisha zaidi ya siku 8 9 tuko kule tunakula maisha. Na nilienda na partner wangu, mke wangu, maisha yalikuwa mazuri sana. Ni honeymoon nzuri kabisa kwa kweli. Ukamwambia nilikuambia. Bona bwana. Lakini pia kupitia hii biashara mimi ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa investor mkubwa. Na nilianza hiyo safari ya kuwekeza kupitia zile faida za mauzo na bonus, kaanza kununua hisa. That time tulianzaga Vodacom, unakumbuka, ila IPO japo haikufanya vizuri sana, lakini still kuna pesa zangu zipo kule. Lakini sasa hivi niko very serious sana na CRDB nawekeza pia UTT AMIS, na kama unavyojua pia ni mshauri wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo niko very serious na uwekezaji, na ndoto yangu kubwa ni at least ninapofikisha birthday ya miaka 50 niwe angalau na 1 billion kwenye investment yangu. So that's mmesikia hiyo 1 billion. Wakati unawaza kula tu, unataka nawaza 1
billion. Hawa ndio watu wako marafiki nao sasa. So kwa hiyo namshukuru sana Mungu na pia Seiko nilionayo na marafiki ambao wana mtazamo chanya. Tunakaa tuna discuss jinsi gani tutawekeza, jinsi gani tutaishi maisha ya furaha zaidi na kuweza kusafiri dunia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye mgavi ulikuwa unafikiria kukata tamaa kwenye biashara, nataka nikwambie inawezekana. Unaweza kuwa chochote, unaweza kutimiza ndoto yoyote ambayo unatamani kupitia hii biashara. Na ni swala tu la kuwa serious na kujifunza nini cha kufanya, zile basics kutoka kwa viongozi, na kila mmoja atafanikiwa kwa wakati wake. Na kwa yule ambaye hajaanza biashara, nitoe wito kwamba hii ni biashara nzuri sana ambayo itakupa pesa, tena kipato ambacho ni endelevu. Itakufanya uishi maisha yenye afya kwa sababu tuko na product pia za afya kwenye kampuni, lakini pia itakusaidia kuishi mtindo wa maisha ambao unautamani, kusafiri nchi mbalimbali kama ambavyo mwakani tuna safari ya kwenda Egypt. Baada ya tunaenda Cairo. So kwa hiyo maisha yanaenda kuwa mazuri. Anza leo biashara, tukutane juu. Okay, nadhani leo imekuwa ni one of the best and very interesting interviews. Tumeweza kufaidika na mambo mengi sana. Mimi mwenyewe nimefurahi, mwenyewe nimejifunza mambo mengi kwa kumsikiliza bwana investor Omari Kaukuya, na mimi nakutakia all the best uweze kufika kwenye ndoto yako ya kuwa 1 billion. Na matumaini kwamba wakati tunapika 1 billion tutakuwa wengi ambao tutakuwa tunaenda na hiyo safari, kwa sababu kutajirika kunahitaji kazi na akili. Basi mimi hapa ndio tumefikia mwisho, na nawashukuru wote viewers ambao mmekuwa mnatufuatilia hapa kwenye The Supernatural. We are so excited kuhusu the future na yale mambo ambayo tunaweza kuyafanya. Basi asante sana bwana Omar Kaukuya. This has been very exciting. See you man.